Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ametoa msaada wa shilingi nusu milioni kwa mchezaji wa Sofapaka Wisdom Naya anayeugua saratani. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 aligunduliwa kuwa na uvimbe wa paja unaojulikana kwa jina soft tissue sarcoma, aina ya saratani adimu, na anachangisha fedha za matibabu yake nchini India. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 18 alijiunga na Sofapaka wakati wa kipindi cha usajili wa wachezaji mwezi Januari mwaka 2019 na kutia saini mkataba wa miaka mitatu. Serikali sana sana, if we can have a special hospital, yeah. Special tu hospital tu vile tuko na Kenyatta hospital, yeah. Ambayo kazi yake ni mambo ya saratani, sakanza, kanza patients. Now if you are coming to contribute kwa mtu kama huyu, mnataka mkontributie ndio aende India. What about ule mwenye ajaona baba? Yeah. Nataka tu kushukuru sana mbunge wetu Mheshimiwa Caleb. Nasema asante kutoka ndani ya moyo wangu kwa sababu mimi kama mzazi kweli ni changamoto. Ugonjwa huu venye mheshimiwa amesema, saratani si ugonjwa ya rahisi. Mimi pengine nilikuwa stable kimaisha, lakini kuanzia kijana wangu aanze kuugua, ukweli nimepigika kabisa, nimepigika.